Kampuni ya habari ya Standard Group inatarajiwa kuongeza uwekezaji wake kwenye vitengo vya utangazaji na dijitali ili kuendelea kukua katika ukuaji wa sekta ya habari humu nchini. Akizungumza kwenye mkutano wa kila mwaka wa wanahisa katika makao makuu ya Standard eneo la Mombasa Road, afisa mkuu mtendaji Sam Sholei amewahakikishia wanahisa kuwa usimamizi umeweka mikakati murua kuimarisha zaidi kampuni hii kuandikisha faida zaidi. Our first station, KTN Home, which is, we say is KTN One, today is the second and a strong second television station in Kenya. 2 years ago, we launched KTN News. And when we launched KTN News as the first news station in East and Central Africa, we were not sure how this station would perform. I'm pleased to tell you that within 1 year, that station took the number three position. So today, the leading station is Citizen, followed by KTN, followed by KTN News. Now, we're starting to see revenue growth on KTN News. Last year, we had a growth in turnover of 8% overall. So our turnover grew from 4.5 billion shillings to 4.9 billion shillings. Now, of that growth, 49% was growth on our TV. And I'm going to ask for hands to clap for us in a short while. But Radio Maisha also grew its top line, the top line, by 47%. That's almost 50% for each of those two businesses.